Mimi ni Malkia wa Vijembe, nakata ni kitibu. Karibu, ungana nami. Familia yote ambapo either umeolewa ama familia uliotoka, kuna ule mtu mmoja ambaye yeye ndio kusema, yeye ndo decision maker, yeye ndo huamulia wenzake maisha yao yote vile watakavyofanya. Na kwa hakika wengi wamevunja ndoa za watu, wengi wamekwaza familia, na kuna familia mimi najua zimekwazwa kwa sababu ya hao watu. Mimi ni Malkia wa Vijembe, nakata ni kitibu. Karibu, ungana nami. Mimi ni Malkia wa Vijembe, nakata ni kitibu. Karibu, ungana nami. Halo, Malkia wa Vijembe kwa ubora wake ndio huyo tena. Nimerudi tena kama kawaida, nitakupasha, nitakwambia, nitakupa mawaidha na tutaongea, tutajuliana hali ili tuzidi kusonga mbele. Lakini kabla niendelee, ndugu yangu, subscribe, like, comment, share. Ndo sasa basi gurudumu la maisha tulishikanishe, na kuambia wawili ni wawili, wa pili ni shahidi. Maisha haya hata ukawa na milioni zote duniani, ujiwezi peke yako. Na kuambia kila siku na kukumbusha, kama wajiweza ngoja ufe alafu ujibebee jeneza ulipeleke kaburini. Hapo ndo utajua kweli hujiwezi, manake wahitaji watu wenye miraba ya nguvu kubeba jeneza lako. Karibu tuandamane kwa safari yetu ya leo. Mimi Malkia wa Vijembe. Haya, leo nimerudi tena jamani, Malkia wa Vijembe. Kila siku ninavyowaambia maisha yankujuliana hali, maisha yankupashana. Ndugu yangu akuambiaye akupenda, basi leo niko hapa kuzungumza tu kama kawaida. Na leo nataka kuongelea jambo ambalo limekuwa likikera watu wengi. Pia mimi lishanikera kidogo, lakini nishapata ripoti za kuwa watu wamekerwa. Ukikaa na wanawake ukiongea, ukikaa kwenye majukwaa ya wanawake tu, utasikia makero na makero mengi. Leo nataka kuongelea kuhusu familia sana. Nataka kuongelea kuhusu mtu ambaye katika familia yeye ndio wajifanya ni kama kusema, yani wale watu wanaojifanya authority katika familia. Si familia ya kuwa ati bwanako na bibi yako, extended family tu, familia yote ambapo either umeolewa ama familia uliotoka, kuna ule mtu mmoja ambaye yeye ndio kusema, yeye ndo decision maker, yeye ndo huamulia wenzake maisha yao yote vile watakavyofanya. Na kwa hakika wengi wamevunja ndoa za watu, wengi wamekwaza familia, na kuna familia mimi najua zimekwazwa kwa sababu ya hao watu. Na leo nataka kuongelea hilo jambo. Wengine huwa ni brothers in laws kwa familia, wengine huwa ni sisters in laws, wengine huwa ni hata mama mwenyewe, mother in law mwenyewe kwa familia zingine. Sasa leo nataka kuongelea hilo jambo. Huyo mtu kwanza huwa yeye ndio kila kitu, analosema yeye ndio lafaa liwe right. Azini yeye kwa maisha yake, yeye lolote atakalosema lazima alifanywe. Yuataka kuimpose sheria kwa maisha ya wengine. Kama yeye ni dada, yuataka impose sheria kwa maisha ya ndugu zao, wale waliooa, kaka zake wale waliooa, yeye ndo ataenda akadecide nini kitafanywa. Wengine ni brothers, wataka uende kwa brothers wako wale waliooa, wataka uende kwa dada zako pia wale waliolewa, ukaimpose sheria. Wengine ni mama, jamani, wewe watoto wako kwa wewe ndio utakuwa tu waamulia maisha. Hilo jambo limekuja likaribu ndoa nyingi. Hilo jambo limekuja likakwaza. Na je, hili jambo twafaa tu deal nalo vipi? Jamani wanadada, fungueni macho, tuamke tu, tuambiane ule ukweli. Manake siwezi kaa mimi mahali nimeolewa, lakini kuna mtu ambaye yeye huko headquarter atakuwa kazi yake ni kutoa usheria vile mimi nafaa kuishi kwangu. Yeye akienda headquarter, manake headquarter tutasema wapi? Headquarter ni nyumbani kule ambako wazazi wako. Yeye akifika huko, akipata kuna mtu amaliza form 4 na hana mahali pa kwenda, anambia wewe utaenda kwa fulani, wewe utaenda kwa fulani, wewe utaenda kwa fulani, kwa sababu yeye ndio kusema, kwa sababu yeye
ndio maamuzi, yeye ndio head boy, yeye ndio head girl wa familia. Tafadhali, hili leo nataka kuambia kaka zetu, kwanza kaka zetu, ndugu zetu wa kiume, nyinyi ndio wenye matatizo, because you don't stand up to these people. Wanakwaza bibi zenu, hawa watu wanaumiza bibi zenu roho, alafu waje wapata mwanamke ali withdraw. Mwanamke hataki kuwa na mahusiano na watu wa kwenu. Kwenu kukiwa na shughuli mwanamke hataki kwenda. Kwenu kukiwa na function wa realize bibi yako hataki kwenda. Kila kukikaa wewe wasema bibi yangu ana roho mbaya, lakini ushawahi kaa ukajiuliza, huu bibi yangu ni nini kilichomfanya roho yake ikageuka? Na mke wangu nilipomuoa alikuwa yuashughulika, mke wangu nilipomuoa alikuwa interact vizuri na watu wa kwetu. Je, nini kilichomfanya mke wangu akawa hainteract tena na watu wa kwetu, hana relationship na watu wa kwetu? Yule mtu mmoja anayekwaza watu. Wewe ukikaa mwanaume ukirealize dada zako ni vikwazo kwa mke wako, unajua mke wako hata simama awaambie, mke wako hata simama awasute, manake pia yeye hataki lawama. You are withdraw tu. Mwanamume, simamia mke wako, simama, face your sisters and tell them right in their face, you will not step on my wife. Hamtamkanyaga bibi yangu, na kama ni hivyo basi mimi na mke wangu hapa hatutarudi. Wanaume wale ambao wamesimamia wake zao, wacheni niwaambie, mumepatia bibi zenu confidence, mmepatia bibi zenu authority, mmepatia bibi zenu sense of belonging. Anajisikia kuwa yuajaliwa. Lakini wewe mke wako kila siku yuakanyagwa kwenu, umenyamaza. Kuna huyo mtu tu kwenu, kuna hao watu kwenu ambao wanajisikia na sense of belonging. Hata wakija kwako nyumbani, they can take something from your wife na hautauliza, kwa sababu wao wanaamini kila kitu kimenunuliwa na brother yao. For your information, kuna watu walikuja kwa hizo ndoa na vitu hatukuja tupu, tulikuja tumevaa nguo, tulikuja kama tumenona, tumekula vizuri, ndo huyo mtu wenyu atuone, atupende. Kwa hivyo wanaume, simamieni huyo mtu ambaye ako na sense of authority kwa familia yako. Face that person, mwambie nikome, mwambie mkome mke wangu, wachana na mke wangu. Kama ni mamako, hautamsomea mamako kweli, lakini mwambie, tell your mother the truth, kwa sababu mamako haezi kuwa mke wako, dadako haezi kuwa mke wako. Kwa hivyo stand for your wife. Hakuna mambo na nini. Wanawake nishaona wanawake wamejitolea, mtu ameenda ushago, kuna shughuli, kuna matanga, kuna nini, she's all over, ana make sure kama ni function ya nyumbani imeenda sawa. Lakini kwa sababu kuna tu yule mtu mmoja anataka ku take over the credit, atakuja aje vuruge kila kitu, akuchafue roho, akufanye siku yako iharibike tu, akikurushia maneno ambayo hayana maana, na wewe ndio umefanya kila kitu, ndio achukue credit ile time ya mwisho. Hapana. Mwanamume, simamia mke wako. Simamia mke wako kivipi? Mwambie, kama ni dadako, mwambie dadangu, tafadhali hapo umevuka mpaka, wachana na mke wangu. Kama ni mamako, mwambie mama, vile ninavyokuheshimu kama ulivyonizaa, vile ninavyokuheshimu kama mzazi wako, pia wewe kama mzazi wangu, pia wewe heshimu ndoa yangu, pia wewe mheshimu mke wangu, kwa sababu ukiendelea kumvunjia mke wangu heshima, uhusiano wangu mimi na wewe utaharibika. Mimi si understand vile mtu tu utaenda ukue, yani kwa bradhako uenda kusema, ukue wewe kwa mwanao wewe ndio kusema. Watu hawani maji kwa sababu ulisema. Hiyo sense of authority ikome. Na mwenye atakomesha hiyo sense of authority ni wewe mwanaume, ukisimamia mke wako. Msimamie mke wako. Wanawake hapa nje wameumizwa roho, na si waume zao walioumiza. Wanawake hapa nje wamekwazwa, si wanaume wao wamekwazwa. Mimi kitambo nilikuwa nikijaji nasema, mbona wewe uendi ushago, mbona wewe uendi kuona watu wenu. Nikikaa na wanawake wakiniambia story, experience zao zile wamekuwa nazo wakienda kutembea nyumbani, ni mbaya. Mwanamke amejitolea muhanga. Wengine wanazaliwa kwa hali ambako hata kuni hajaiona. Mtoto amezaliwa kwenye magasi, mtoto amezaliwa mtoto amezaliwa familia za kifahari, lakini ameolewa, amekubali kwenda chini mpaka kuishi kiwango kama familia yenu, amekukubali. Lakini bado sijui mwataka atoe maini ayakaange ndio mumkubali, mwataka atoe matumbo ayapike na mnanio na mchicha ndio mumkubali, ama mwatakaje? Mtoto watu kila analofanya silo. Mkienda mikutano wa familia, discussion ni mke wa fulani. Mkienda mkutano mwingine, discussion ni mke wa fulani. Ndugu yangu, huyo ndugu yenu mlikuwa kwani mwamfikiria ni special vipi? Mlikuwa mwataka aoe nani? Na mbona hamkumletea huyo mliokuwa mwataka amuoe? Bado ni mimi. Kukicha yualia mimi, kukipambazuka yualia mimi. Haoni
na sikii penzi lake liko kwangu, mtafanya nini? Na ashaamua ni mimi. Kwa hivyo wanaume, suteni dada zenu, wanaume suteni wazazi wenu, wanaume suteni kaka zenu, manake watawavunjia ndoa. Kila kukicha wanataka kukanyaga bibi yako, na hasira ya bibi yako kutoka kwa watu wenu ataichukua, atakumwagia wewe. Akikumwagia wewe hiyo hasira, ndoa yazidi kusambaratika. Mimi nishaona watoto ambao hawana uhusiano kabisa kwa upande wa baba zao. Kisa na maana, mama yao alikwazwa kule, na mama yao alipoingia roho chafu, mama yao alipoingia roho mbaya kwa sababu ya kukwazwa na kuumizwa, alienda akatenganisha watoto wake na watu wa kwa kina mume wao. Watoto hawahusiani na watu wa kwa kina mume wao. Je, wewe mwanaume usiposimamia usiposimamia mke wako, wafikiri kutakuwa na uhusiano kati ya watoto wako na watu wenu? Hakutakuwa nao. Na hata hao watoto kesho wakijafanikiwa, hao watu wako wakitaka msaada kutoka kwa watoto, hawatapata huo msaada. Kisa na maana, wewe ndio ulifunga macho kwa matatizo yaliyo mbele yako. Kwa hivyo wanaume, wacheni kujifanya sisi hatuingilii vita vya wanawake. Hakuna vita vya wanawake hapa. Huyu ni mke wako. Hakuna vita vya wanawake. Huyu ni mke wako. Alafu tena hao watu ambao wanaingililia ndoa za brothers wao, hao wanaingililia ndoa za watoto wao, hao wanaingililia ndoa za relatives wao, they are the same person. Kesho huyo brother yao akigonjeka, huyo brother wao akishikwa na tumbo la kuhara, hawezi hata kusimama, yuakojoa pale pale kitandani, yuahara pale pale kitandani, hakuna hata mmoja wao atakuja mshika. Atakaye kuja mshika, atakayemsafisha, atakayembadilisha, atakayemgeuza, atakayelala naye hospitali usiku na mchana, atakayekuwa yuampa uji na bakuli, ni yule mke ambaye mmekuja mkamvuruga. Alafu sasa, wanaume, tafadhali simamia mke wako, manake vile tunavyosema for better for worse, ni hivyo hivyo. Hiyo wasi ikija, ni mke wako ndio yasimama, hao watakimbia. Usidanganywe na mtu. Hata ukifilisika utawatafuta paka na binoculars na hautawaona. Kesho ukiwa mgonjwa, watakuja tu kukuletea matunda wakisimama pale kando wakikuangalia. Hata kukugeuza, kukufunika shiti peke yake itakuwa ngumu. Mke wako ndo atakufunika. Kwa hivyo tafadhali tusimamie wake zetu au ndugu zetu ambao wako na sense of entitlement, tuwanyamazishe. Kama ni mzazi wako ndo afila ako na sense of entitlement, tafuta njia ya kumnyamazisha. Kama ni kakako, mnyamazishe. Hata kama shangazi zako, wanyamazishe. Tafadhali, wewe na mke wako ndio unajua kule mlipatana. Make your wife feel accepted in your family and stand up for your relatives against your wife. Tafadhali, mke wako ni mke wako, haukumuolea community. Na ukienda kuitisha mke kule ulikoenda kwa kina in-laws, hukuenda kusema nataka mke wa community, ulienda ukasema nataka mke wangu, nataka nioe, nataka niwe na mke. Hukusema nataka kuolea dada zangu mke, hukusema nataka kuolea kaka zangu mke, hukusema nataka kuolea wazazi wangu mke. Stand for your wife. Wanaume, muache hapa kushinda kuachilia wanawake watu wamekanyagwa tu. Kila kukicha msichana watu hanwi maji, akinwa maji yanyongwa kwa sababu ya kusemwa. Hawezi nona kidogo, akinona nshida. Akisonga msongo mpya maneno. Tafadhali, mimi ndo mkeo. Kwa hivyo heshima ni kuheshimiana. Waswahili wasema imani nkutiana, ntie imani nkutie imani. Kwa hivyo tusisumbuane. Simameni kwa wake zenu. Suta yule mtu kwa mke wako on your behalf of your wife. Stand up for your wife. Fight for your wife. Na utajua siku ile utakapomhitaji pia yeye atakupigania. Asanteni. Subscribe, like, share, comment. Tuendelee hapa hapa kwa Malkia wa Vijembe, na kupasha na kata nikitibu. Malkia wa Vijembe, tena na tena na tena. Asante. Mimi ni Malkia wa Vijembe, na kata nikitibu. Karibu ungana nami.